Waziri wa Ulinzi Aden Duale amefichua kwamba ziara ya Jenerali Francis Ogola huko Bomas wakati wa kuhesabu kura haikuwa kwa kutaka kwake, bali ni kutokana na amri alizozipata kutoka kwa wakubwa wake. Kulingana na Duale, Ogola alitakiwa kukaa katika makazi hayo hadi wakati wa kura zitatangazwa. Tazama. Take the program from there. Akizungumza wakati wa mazishi ya mkuu wa majeshi Francis Ogola katika kaunti ya Siaya, waziri wa ulinzi Aden Duale alimtetea Jenerali Francis Ogola ambaye wakati huo alikuwa naibu mkuu wa majeshi ya ulinzi, akieleza kuwa hakuwa na kibali cha kuhudhuria makazi ya Bomas wakati wa kuhesabu kura kwa vile hakuwa mwanachama wa baraza la usalama la kitaifa na alikuwa akifanya kazi kwa maagizo ya wakubwa wake. Duale amewataka Wakenya na viongozi kwa jumla kutosema semi zisizofaa kuhusiana na Ogola, kwani yeye hakuwa katika upande wowote wakati wa uchaguzi. So Honorable Raila Odinga was very right. Very right. And I came today to qualify his statement that General Ogola, a man he knows, would not have gone to Bomas. And the people who sent him to Bomas, some of them are here. Some of the people who sent him to Bomas are known. They are members. So sometimes, the way Joel said, let us not create a false narrative about General Ogola. Gavana wa Siaya James Orengo kwa upande wake alieleza kuwa Jenerali Francis Ogola hakuwa na sababu yoyote ya kuhusika na kugeuzwa kwa matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022, akieleza kuwa hata yeye mwenyewe hakuweza kuchangia lolote katika matokeo hayo ilhali alikuwa katika ukumbi huo wa Bomas. The lingering doubt is that there is this allegation that General Ogola went to Bomas to try and change the elections. If you accuse Orengo of me, you can accuse me. I can plead guilty. I know even when I went there, I was just overpowered. But if you accuse Orengo, I think that it would be a reasonable accusation. But General Ogola, the way I know him, and I've gone to see him, even on political issues, and he will tell me if it is that, wachana nayo. Hata Murkomen told me that when he went to see Murkomen, it was just about development. Alipozungumza hapo jana, Rais William Ruto alieleza kuwa Ogola, ambaye wakati huo alikuwa naibu mkuu wa majeshi, alikuwa miongoni mwa maafisa wakuu katika utawala wakati huo ambao walitembea hadi kituo cha kitaifa cha kuhesabu kura katika ukumbi wa Bomas kumshinikiza mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati kugeuza uchaguzi huo. All the advice that I got about the next CDM did not include the name of General Ogola. Unfortunately, there was only one problem. The events of the 15th of August at the Bomas of Kenya. Mvutano huo wa viongozi wa ninani alihusika na ajali ya Ogola unazidi kushamiri, huku swala tata la yeye kuhusika na chama cha Azimio katika uchaguzi wa mwaka 2022 likizua gumzo iwapo hiyo ndiyo sababu ambayo ilichangia ajali hiyo. Edward Nyamo, Runinga KU.